right now. So niko kwenye harusi ya BJ Bijuma. Leo ni kitchen party yake kama mnavyoona mtaona. Mambo leo yamenoga. Yeah, so make sure if you haven't subscribed, make sure you consider subscribing because you know video ni moto juu ya moto. Congratulations Bijuma kwa wedding yako na shemila letu la nguvu. We wish you luck on your wedding. Yeah. Kuna watu magonjwa, kuna watu walikamia. Taenda hiyo kitchen party. Taenda mimi hiyo kitchen party ya Bijuma na kuambia ninaikamia. Lakini anamka naoma hawezi. Lakini sisi tuliopata nguvu tukafika mahali kama hapa. Kwani tukimwambia Mwenyezi Mungu asante na tukimshukuru kuna ubaya? Hakuna. Sasa nataka Aya kitu kikifanya rafu wa kidumu bwana. Mambo mdogo mdogo makini. Sawa mwanangu.
Nipe kifumbu mwanangu ntuje nazi nshakuna. Kifungu cha mwanamke chaka hivi. Tena hichi kitiwa na ustadi kwa juu. Yaani mwanamke ubunifu, tusidanganyane. Lazima uwe mbunifu mwanangu Bi Juma kule kwako. Leo ukipika maharagwe ya nazi, kesho atie Royco na mafuta. Kesho kutwa badilisha, chemshe tu mambo ya kutia damu. Ubunifu. Sio sima tu kila siku sima tu kila siku sima tu. Kwa mbunifu sengine. Chukua unga ngano utengeneze vipopo popo vichome. Saa 10 akija mtie vipopo popo na cha. Kuchaka hivi na. Keke. Sawa na. Na kuna watu walikufa kisa ni hichi kifufu. Huku mwisho wake na wadudu hichi. Wake na nazi ya kuoza. Ukikiosha ukitoe paka mwisho, ukikukute vizuri utie nazi. Sawa. Alafu ukituja pia unatujia kwa study maana pale jikoni na pale sisi wale ambao waishi kwenye self container maana mimi yangu self container. Wale ambao waishi kwenye self container.
Everything was good. So make sure you consider subscribing, like, and share.